Kuna mtu ameniita, kuna watu wako na wasimu. Ati ako na harabia mtoto anaenda form 1. Mimi ni ukizaa tulikuwa na wewe. Rudisha kule ulitoa. Don't bring nonsense. Kitago akuwe kutoka kelasi 1 afike kelasi 8 hukujua. Mimi ni kusagia mtoto anaenda kelasi form 1. Rudisha kule ulitoa. Kitabu huyu mtoto afike form 1 class 8 ulikuwa wapi ndio uniite leo tukachanga na wewe? Nasema ya kwamba tuache neno la Mungu, hito neno la Mungu. Makanisa yameweka kwa ajili ya neno la Mungu. Na tusiweke mtu mmoja aribu jina la msikiti ama kanisa. Nikianza na Pasanganga, tunajua historia yake vile amelelewa. Alikuwa ni mtu hana. Mtu ambaye alikuwa chini ana lolote. Lakini tunaamini kwa pale amefika, ni Mungu amemweka. Kwa hivyo swali ambalo aliuliza yule mama, ni swali la pumbavu. Unaona? Ni swali la ujinga kama pastor. Hivi inaweza wasiwasi, hii si pastor. Lakini pastor anajua kwa sababu kabisa, kuna maskini kutoka chini. Bila yeye alikuwa maskini. Na Pasanganga alikuwa hana lolote. Watu wakaamini ya kwamba ni Mungu ameweka pale amemweka. Kwa hivyo vile yeye pia aliinuliwa kutoka chini. Hii pia angeinua huyu mama na kisiko kupenda kwa huyu mama. Hata pengine huyu mtoto amelea kwa shida, kukula hakuna. Kama kukula ilikuwa huyu mama hana kuliza mtoto, shukuru vile angepata wapi? Kwa hivyo tunakemea hiyo vitu vikali sana. Na tunakemea hao ndio mapastors, hao mabisho ambao wanaharibu mambo ya kanisa. Kuna kanisa limewekwa na msikiti, ni pale watu wanaenda kupata usaidizi wa kiroho ama wa kifedha kama wamelemewa. Na tukisikia vitu kama hiyo tunasitika sana katika Kenya yetu. Tunasema kabisa tuanze kanisa kwa kanisa. Mtu mmoja akifanya ukora, tusitaje makanisa yote. Na kanisa wangu hivi ni la Mungu, watu wajue na Mungu ni nini. Nchi ambayo ina watu makafiri, ni unapata ni nchi ambayo ina kanisa ina msikiti. Ni nchi watu wanakuwa makafiri. Lakini kanisa zikiwekwa, tuwa mapasa suwita katika kila makanisa. Tuwe tumewekwa pale. Maana kama hata ndiki nimesema, hii ni Mungu ya wajane na mayatima. Ndio pale unatakana usaidiwe pale. Wapate usaidizi. Hata kama ni kidogo, msungumzie kanisa ile lugha ambayo itamtia imani. Kwa nini napata kidogo ama nimekosa, lakini kesho nitapata. Lakini tukifuatilia na Pasanganga na kauli yake. Kama hao unatakana hizo makanisa zifungwe, kulingana na kauli yao. Maana na hizo sizo zao zifungwe. Mweka unu ushahidi mwingine, yeye mwenyewe amejitokeza na amezungumza ujinga. Atakana ka bodi ya makanisa ya Kenya angalia vitu kama zile. Sasa sijui bodi ya makanisa ya Kenya na wanaangalia nini? Kama vitu kama zile, hawezi wakayasikemea. Hapo ndo tunauma mabishop wote Kenya hii. Wanalala kanisani. Pasanganga anataka injili. Hao ndio watu watakao kuhubiriwa injili sasa. Ndio wajui injili, mbona hajui injili ni nini? Kwa hivyo hiyo ndio kauli yangu na maoni yangu kwa Pasanganga. Vitu kama hizo sione tena. Na tunaomba makanisa mengine. Tukisikia pasa mifanya vitu kama hizo, ni wachukuliwe hatua. Hatua kali kabisa. Mtu akiomba kitu, tuko na afungu na kumi. Hiyo ni kitu imetoka katika andiko. Ambapo kuna mtu anaweza kupinga. Kuna vitu mtu anaweza kupinga. Hata nikisoma Qur'an, mtu akifuata Qur'an, kitu ambacho kutoka Qur'an, hapo usome sifa. Anaweza akapinga, lakini ule umetoka kwa Qur'an. Lakini kama mtu anatoka katika Biblia na imefuatwa kabisa, tusipinge mke anatoka kwa Biblia. Sadaka tu imetoka kwa Biblia, watu walikuwa wakitoa. Fungu la 10 kutoka Biblia walikuwa wakitoa. Una kuna vile tusipinga, lakini kuna korokora ndani ambao watu hawezi kukubali. Jaribu jina la Mungu bure kwa sababu ya interest ya mtu binafsi. Kwa hivyo mabishop wote hii message iwafikie. Tukisikia mabishop wanataka watembee kuna pale na vitu kama zile wasikemei. Tunakasirika sana. Hatujui ni injili gani wanatangaza. Kwa hiyo hii ndio maoni yangu kwa mapastors na mabishop wengine. Vitu kama sio ni ulagai na ni ukora. Mtu kisa sema kwamba anaomba Mungu. Anakuambia Mungu jana mtu ambaye hajiwezi ambaye atakana ainue. Amezungumzia vibaya vile. Tunamwamini kweli? Hatuwezi tukamwamini. Na mesendaji anambisha kwamba tusiweke mtu mmoja haribu jina ya makanisa. Tusiweke mtu mmoja haribu jina ya msikiti kwa jina ya interest yake mwenyewe. Ni yeye tumkemee vikali na akome tabia zake. Mama alikimbilia kanisa ili kanisa imsaidie.
ilikuwa ni jukumu la Bishop Ng'ang'a kumuongelesha mama atulie aongee na waumini, maana ile kanisa iko na waumini. Chururu si ndondondo, kuna ile inatoa 100, kuna ile inatoa 1000, kuna ile inatoa 50, kuna ile inatoa 20, kuna ile kuna hana, lakini wote wameenda wapi? Kanisa. Ni kwamba Bishop aongee aseme bana, kuna muumini wetu hapa ako na 1 2 3, je tutamsaidia vipi? Waumini hawatakubali kufanya nini? Hawatakataa kumsaidia mama. Lakini wewe kwa sababu unaongoza na Bishop, mimi nasema wazi kabisa, Bishop Ng'ang'a ako na kiburi. Bishop Ng'ang'a mimi miaka 20 iliyopita namfahamu vizuri. Alikuwa akipiga gita na baiskeli, akiimba kunguru mweusi pale roundabout ya nini? Ya railways. Leo hii Mungu, Mwenyezi Mungu amempatia madaraka juu, amejisahau. Yule mama anastahili, na naongea kama Bishop anasikia, Ng'ang'a mali ulioko, saidia mama. Acha roho chafu. Mungu ndiye amekupa. Amekupandisha mali umefika. Yule mama alikuja kukuomba msaada akikupitia wewe kwa sababu yajua yeye ndio mkuu. Mbona kwenda kwa wale wengine wadogo? Ni jukumu la Ng'ang'a kwenda kusema waumini, huu mama amekuja, kuna 1 2 3 4. Bwana asifiwe. Amen. Mimi naitwa Jojo Kwengu na nimeokoka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nilivyokuja hapa asubuhi nilifurahi sana mara ya kwanza kupata mjadala inayoongelea mambo ya Mungu na mambo ya makanisa. Jambo la kwanza nataka tusikie na tuelewani na tupate kuchangamka nayo ni kwamba nchi yetu hii, mambo ya kidini, mambo ya kiroho, mambo ya kiungu, kwa kweli Wakenya wengi tumepotea. Makanisa zetu, kinachoabudiwa kanisani na viongozi wa kidini, nyingi ni mali ya dunia. Ndiyo unakuta kwamba tumepotea katika mambo ya kiroho, katika uhusiano yetu na nani? Na Mungu Muumba. Kwa Kiingereza nasema material worship. Kanisa siku hizi ni pesa. Na unapoangalia hata hawa viongozi, hawa mapasta wengine wanajiita reverend nani, hizi makanisa zote zilizofunguliwa, wakati wanaanza, wanaanza vizuri tu. Wanadumu katika neno la Mungu, wanapata wafuasi. Mali inapoingia, Mungu akishawabariki, wanaanza kuwa matajiri, wanaanza kutembea na magari makubwa makubwa. Ukweli ni kwamba wanajisahau. Wanaangalia ya dunia kuliko mambo ya kiroho. Na wengi wetu sisi, nakumbuka mjakazi wa Mungu mwingine mwanamke alisema kwamba ndiyo kanisa enda, lakini Biblia yako pale nyumbani pia isome. Msikiti nenda, lakini Kurani yako pia nyumbani kwako ifanye nini? Isome. Nilifika hapa nikasikia anajadiliwa yule Pastor Ng'ang'a. Neno lenyewe kuna mahali Biblia inasema kinachotoka ulimini mwako, chunga ulimi wako, chunga matamshi yako. Na yule nimemfuata huyo Pastor Ng'ang'a kwa mara nyingi sana, hata kwa mtandao Facebook. Naona ana matamshi yasiyofaa. Sasa unashindwa, kiongozi wa kiroho, mjakazi wa Mungu, iweje azungumze maneno kama haya? Na tumeshuhudia hata viongozi wa kanisa wengi wana yale ya kwamba ukimwangalia vizuri na mienendo yake na body language yake, ni mtu sio vigumu akahongwa achukue msimamo fulani. Tuliona hapa 2022 last year, wakati sasa nchi ilikuwa karibu isambaratike, ikabidi watu wa kanisa wachukue mkondo, waunganishe nchi. Kuna yule head of Anglican Church, sitaki kutaja jina yake. Nashangaa yale ambayo anasema siku hizi na yale ambayo alikuwa akisema last year. Ni tofauti kabisa. Kukatokea hisia mengi tu.
ambao kwamba wewe ni binadamu na akili zako, kuna vitu naweza kuona kwamba hapa matamshi na behavior ya huyu mtu, japokuwa ni kiongozi wa dini, yale ambaye anasema na body language yake ni ya upotovu tu. Kwa hivyo Wakenya tujihadhari. Mimi ni katika Baptist faith. Mimi nimeokolewa na damu ya Yesu. Na sisi tunahubiri wokovu. Bwana mmoja hapa amesema kwamba kwa nini Pastor Ezekiel asiende huko aende Makadara aponye watu? Wewe upate uponyaji ni nafsi yako na roho yako, uhusiano wako na nani? Na Mungu wako. Sio pasta akuokoe, sio pasta akuponye. Maombi yako, muombe Mungu atakusikia. Mungu aliyekuumba, usitegemee pasta, usitegemee mganga, usitegemee nani. Muumba wako muombe, atakusikia na atakuponya kama unahitajika kuponya. Tumeelewana? Asante. Kwa majina anaitwa Moses Masinde. Ni memba wa bunge la Majengo. Mimi nikianza, umeleta mjadala mzuri sana hapa kwa upande wa kanisa. Upande wa kanisa saizi imekuwa ni kama biashara. Saizi wewe ukitaka kujibrand uwe mtu mzuri, kimbilia kanisa. Na ukitaka kujimaliza, kosoa kanisa. Mfano mzuri ni ule tuliona wakati wa election ya 2022. Mama Ida wakati alienda Meru. Ule mama hakusema kwa ubaya. Alisema kuna makanisa ambaye inafaa tuyachunguze. Lakini kwa vile wao siasa ilikuwa imechacha, wakaigeuza kuwa siasa. Mama akapigwa vita mpaka hata yani ikamlazimu aombe msamaha, wenye usahili kuomba msamaha. Unajua kuna kitu kingine unalazimika tu kuomba msamaha ili umalize ile nini, ile pressure. Mfano mzuri ni wa Rwanda, Boruka kama vile anavyofanya. Yale makanisa machafu machafu anayaondoa. Anasafisha, anabaki. Saizi Kenya tumebaki na makanisa kama matatu. Kuna Catholic, Anglican na gani? Seventh Day. Hiyo ndiyo kanisa yenye unaweza saizi kimbilia. Lakini ya makanisa mengine saizi ni makanisa ya uongo, tusidanganyane. Mtu kama Pastor Ezekiel anasema anaponya watu. Na kwa hiyo mnisamee. Mbona yeye asichukue hatua? Anaponya watu kweli. Kuna watu wanateseka kwa hospitali Makadara, watu. Mbona asienda hapa waponye? Si anaponya watu. Wenye wanawili, wanapenda kuponya. Kuponya hakuna mwenye anataka kuponya. Kuponya wewe kwa vile wewe unaponya watu, wewe ponya tu watu. Kwani Yesu akiponya watu alikuwa mwenye anawili? Endelea. Si makanisa. Kwa hivyo mambo ya makanisa, hata tulimuona rais wetu. Yeye alikimbilia kanisa akatengeneza michango, lakini saizi unamuona hiyo michango akipeleka kanisani? Manake biashara ilisha na kanisa. Chenye alikuwa anataka alipata kupitia wapi? Kanisani. Kwa hivyo saizi kitu yenye imekuwa ngazi rahisi sana ya kupanda maishani ni kanisa. Na iwapo hali itakuwa hivi, sisi wenyewe tutakimbilia wapi? Sisi watu wa chini. Na sisi watu wa chini ndio tutaki huo ukweli. Manake ukisema huo ukweli, kuna wale watakukashi. Kwa jina naitwa Jeremiah. Na kwa kusema ukweli, mimi nikiulizwa vizuri kabisa, mimi naelewa kanisa nyingi ni biashara. Na mambo kama hii serikali ambapo inafanya, na mambo mengi kukawa kuna jaa na mambo mengi, gharama maisha inakuwa imeletea wananchi shinda. Kuna makanisa ambayo imeonyesha ile ambao kitu ambayo itakuwa inafanya ndio serikali iwe inalaumiwa. Nafikiria kila mtu anaelewa Pastor Ng'ang'a ni nani. Manake kanisa yake ni kama biashara, si kanisa ile ya kisawasawa. Manake
kuta mtu anaadua wewe kuja ufanye hivi ufanye hivi ufanye hivi ndio watu wafikirie kwamba wewe unafanya mambo ya ukweli ndio kesho turudi tena tuseme sasa nganga anahubiri na tuko pamoja lakini ile yote ni uongo manake mtu kama nganga ukimsikia kabisa mtu asakuwa amefanya robbery hapa tunamuelewa vizuri sana akakanyanga mtu pale Nairobi akaenda na akakaachiliwa hivi hivi tu huyo ni gaidi hatuwezi sema ati huyo ni mtu ambayo kanisa yake inaweza kuwa inafanya kazi kwa hivyo biashara kanisa nyingi ni biashara na wale ambao wako na imani ni wachache unanipata si wingi wa watu ati wawe na watu wengi kama vile sijui nini hata mahali ya kama hapa tukiwa kuna mwenda wazimu pale utakuta hapa watu wote wameondoka hapa wameenda kukimbilia yule mwenda wazimu wajae pale kwa hivyo makanisa mengi kwa kusema ukweli hata si kama mbeleni kitambo makanisa ilikuwa ni ya sawa nyingi ilikuwa ni ya sawa ukienda kwa kanisa ungeona mambo kama hii sasa imekuja imekuja sasa inakuwa mtu amejiangusa mwingine amejiangusa na iweka miguu na huyu mtu yuko sawa unanipata ndio kanisa ipate maarufu pesa nyingi siaza kuingia nini kwa chondo saa hii kwa nganga hata ukikukiwa una pesa wewe si mtu unanipata manake nganga anataka yeye awe ndiye yeye na hakuna mtu mwingine ana shamba kubwa kule inaitwa Jerusalem kanjiando hiyo shamba ya Jerusalem alikuja kuipata kivipi watu wao wengine makanisa wengine mbona hawana mashamba ina hiyo kwa hivyo inatakikana hata serikali ijaribu kuchunguza hiyo shamba ya mstanganga manake hiyo yote ni ukora huko hapo uzuri yule mama nafikiri alimfuata pastanganga kibinafsi sio kwamba alipata kanisa lazima tuelewe jibu la nganga ni kwamba lile lilimwangukia yeye kama iwaombwa nafasi hiyo na yeye mwenyewe anajijua mfuko wake ukoje kwa hiyo usilibandike kanisa na nganga vitu viwili kama ni kanisa ujue pia lawama za makanisa ziko kwamba kuna makanisa ya bandia lakini lazima tujue nchi yetu upande wa dini inakwambia nini inakwambia kwamba kuna uhuru wa kuabudu pale unapoenda sijui kama hapo tunaelewana kuna uhuru wa kuabudu pale ulipo na hakuna pahali ambapo hakuna utapeli kuna wengine wanajibandika kwamba yeye ni Mkristo lakini amekuja na nini na kanisa yake anaibandika pale lakini bado nia yake labda yuko yule watu utapeli tu anachukua ngozi ya kondoo akifunika nini mbwa mwitu sijui kama hapo mnaelewa sasa tusichukulie kwamba makanisa yote ni watu ambao ni vile ambavyo ule Kristo au Uislamu ulivyofunza watu kwamba watembee kivipi kulingana upande wa dini wale watu nao pia ndio wamechukua hiyo ngozi ya kondoo wapo katika hapo kwenye dini kwa hiyo katika upande wa makanisa watu wasichukulie makanisa kwamba yote yako sawa au wale misikiti yote wale walioko pale unapata mtu yuko hapo amejifunika na dini lakini yale anayoyafanya yale katika vitabu vya dini vinakataza yeye ndio amejifunika pale lakini vitendo vyake ni hivyo kama labda kutapeli watu umesikia kufanya uzinifu hapo ndani kumbe amepelekwa tu ni wanawake pale anajua nikimpata ni kwa imani mimi nitawapata hapo ambapo dini hairuhusu vitabu haviruhusu kwa majina anaitwa Faruk Saidi kwanza kwa dakika moja nitaongelea kuhusu makanisa sheria iliyowekwa ya makanisa ndiyo mbovu kanisa la register mganga na pastor wana register wanatumia certificate moja kuregister hizo entity zao so kanisa ni la mtu unlike
Waislamu, Uislamu si wa mtu weza swali mali popote, yani haina sheria. Ndio maana nganga pia hakuwa ameongea vibaya, maana kanisa lake anamwea anavyotaka. Na aliongea vizuri kabisa, akambele mama vizuri. Ile kanisa za kuwatoa kujini ni wao, lakini kanisa la mtu. Kwa hivyo alikuwa na sheria moja. Mambo ya kanisa, kama wewe umekuwa pastor ama umekuwa sheikh, kuwa sheikh ya kiukweli, wote mambo ya unafiki unafiki. Kama unataka kusaidia mja wa Mwenyezi Mungu, kumbuka tayari Mungu amekusaidia. Wewe msaidia mtu, wekea mtu vikwazo. Usiambie mtu bwana amefanya hivi, amefanya hivi. Amua kusaidia na wacheni aibu makanisani. Unless hiyo kanisa kuna kitu ndani yake. Kuna mtu mnamtegemea mbali na hiyo Mungu. Ndio maana mnaenda mnajisahau, mnaanza kuongea ovyo kanisani au msikitini. Fuateni njia ambayo inastahili, ndio wafuasi wa chini wafuate. Mimi sitaki kuongea mambo ya makanisa. Kwa sababu ni mambo ya Mungu, inabaki ni mambo ya Mungu. Hakuna venye uta challenge mambo ya Mungu na mtu. Hao watu ambao wanajiita mapastors na masiji hizo yenye wote yenye mnataja, mimi sijaiona hizo. Ni mtu mwenyewe ajue ni kazi ya Mungu ni kazi gani. La, kuongea kwako inaweza kutuonyesha wewe ni wa Mungu, na kuongea kwako inaweza kutuonyesha huyu si wa Mungu. Sasa mimi sitaki kujaji pastor yenye aliongea vibaya. Maneno ya mtu yanakuonyesha huyu ni cha Mungu ama huyu si ni cha Mungu. Sasa huyo pastor yetu yenye aliongea ile maneno, ukora imekuja kwa watu wengi. Na hii ukora mpaka makanisani pia unakuta sheria zinawekwa katika makanisa, ambapo hiyo kitu ni makosa. Na inawekwa sheria kwa sababu gani? Hata watu wenyewe wamebadilika. Wewe kama unajua kwa Mungu ndio watu wanapata usaidizi, kwa nini wewe ufuatilii huyo Mungu? Wewe unataka usaidizi kwa Mungu wakati umekwama, wakati unafeel uko sawa uko nje? Hata Mungu anasaidia mwenye anajisaidia. Sasa mimi mambo ya pastors sitaki kuongea mambo ya mashehe. Wale waorongo imeandikwa kwa Biblia, imeandikwa kwa Qur'ani. Iliandikwa na tukaipata. Tutapata wale waorongo na wale wa. Sasa mimi sitaki kukosoa mambo ya Biblia. Au Mungu wenyewe alituelezea wako na watapatikana. Hii ni mambo ya Mungu. Si mambo ya kuingizwa siasa ndani. Lakini wanasiasa wetu wanapenda sana kuingiza siasa ndani ya kanisa, ambapo ni makosa. Mambo ya Mungu inakaanga mambo ya Mungu. Kuweka siasa ndani ni makosa. Vile vile au waumini wetu wengi wao wameanza kujifanya wakora. Unaona sasa? Maanake tumeshuhudia mambo mengi, wengine wakisema wao wanaponya watu, wanachukua masindano wanatia kwa karai, wanajipaka vitu huku kwa mikono, wakisema hii ndio vitu vimetoka hapo. Hiyo ni ukora. Kitu naweza sema ni kwamba kwa Mungu ukiomba kitu chochote atakupa. Bila shaka atakupatia. Mungu wangu hana kinyongo. Tukiangalia mambo ya Pastor Kanyari, wewe utaangalia uone kwamba wengine wanatumia fungo la kumi. Unanipata? Manake ukizungumza ati mimi nataka fungo la kumi, wajua hizo ni pesa unataka ziingie. Manake kila mtu analete. Lakini si namna hiyo. Unanipata? Manake pastor wengi ni udanganyifu. Hawa wote hata pasta ukiangalia, huyu pasta aligadi watu wengi, na kukawa kuna watu wengi hapo kwake ambapo ana nyumba pande za Kitengera huko. Unanipata? Na hawa watu ni watu ambao wamejitokesha. Makanisa kama hii ya Nganga, ya huyo pasta na kina Pius Mwiro, hizo ni kanisa ambazo zilikuwa ni kama sirika fulani, ambapo ni kunyonya wananchi. Wao peleka pesa pale, ndio hiyo kanisa ipate maarufu. Na nakwambia hata ukiangalia, huwa wanaenda kwa waganga usiku wale watu. Unanipata? Huwa wanaenda, alafu anazungumzia mambo ya kiuganga, alafu akisazungumza mambo ya kiuganga, alafu sasa ukija pale, wanafikiria. Na kama ukikosa kwenda kwa mganga, hiyo kanisa inaisha. Kama ile Pius Mwiro, siku hizi unamusikia. Manake sasa ile masharti, alikosana nayo. Unanipata? Hata hao wote utawaona, utaenda bali. Manaka damu ya mtu ni damu. Wacha nikwambie, damu ya mtu ni damu.